Happy Tuesday mtazamaji wangu mahali popote ulipo, ni ombi na matumaini yangu kwamba ubweri wa afya na Mwenyezi Mungu anaendelea kukulinda. Karibu ni kufahamisha yale ambayo yanaendelea kutokea hapa nchini Kenya, sana sana kutoka upande wa National Assembly. Mtazamaji, siku hii ya leo wakati wote kuanzia sasa hivi impeachment yake Rigathi Gachagua itaanza rasmi, ama wabunge wataanza kudiscuss kuhusu Rigathi Gachagua, lakini pia Rigathi Gachagua atakuwa anazungumza. Gachagua amepewa 2 hours aweze kuexplain ama kuweza kujieleza mbele ya National Assembly. Jana Gachagua akizungumza jana usiku alisema kwamba asubuhi saa 11 atakuwa pale National Assembly kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda sawa. Na as we speak, mtazamaji wangu, kila kitu iko sawa kabisa, na nataka nikuchezee hii video kutoka upande wa National Assembly. Tazame process vile itakavyofanyika, alafu tutaendelea kuzungumza zaidi. Speaker. The House reconvenes on Tuesday, 8th October 2024, to consider the special motion. I urge each one of us and the public to truly grasp the magnitude of the unprecedented journey the House is about to undertake. During the Wednesday, October 2nd, 2024 morning sitting, the House agreed that the mover will have 60 minutes to move the special motion. The Deputy President will also be accorded 2 hours to address the House uninterrupted. Thereafter, the mover has another 30 minutes to reply, after which the Speaker will open the floor for debate. According to the Leader of Majority Party and the Leader of the Minority Party, 10 minutes each to address the House. Other honorable members who wish to contribute to the debate have been accorded a maximum of 5 minutes each. The promotion that the proposal that we have 5 minutes for members and 60 minutes for the mover is something which I would like to second, and I would like to appeal to members to support. Thank you. We wish to move that the Deputy President is accorded an opportunity to be in this House and be heard. The Deputy President, or the President as the case may be, shall be accorded an opportunity to be heard in accordance with Standing Order 67B2. That's the right to be heard. Will as many as of that opinion say aye? Aye. Will as many as of the contrary opinion say nay? The ayes have it. Standing Order 64-2 of the National Assembly accords the House only 7 days to dispose of the special motion after the notice has been given. This window closes on Tuesday, October 8, 2024. The session will begin with the tabling of the report of the just concluded public participation. Honorable Mutuse will then move the special motion before it is seconded. This will then be followed by a general debate for about 7 hours. This special motion is not just an inquiry into the conduct of a state officer. It is also a momentous test of the resilience of the constitutional procedures meticulously designed by the framers. Pursuant to Article 145 and 150 of the Constitution of Kenya, if the motion does not receive the support of 2/3 of the 349 members of the National Assembly, translating to 233, the matter ends there. However, if the motion for impeachment is supported by at least 2/3 of the 349 members of the National Assembly, the Speaker shall inform his Senate counterpart within 2 days of the resolution. The Senate Speaker subsequently has 7 days to convene a sitting of the House to hear the charges against the Deputy President. The Senate, by resolution, may decide to investigate the allegations as a House or appoint an 11-member committee to investigate the matter. Whichever the resolution on this, the Senate must conclude the investigations, hearing, and vote on the impeachment within 10 days. At least 45 senators must vote in favor of the impeachment for any of the charges to be upheld and for the Deputy President to cease to hold office. I have no doubt that we will rise to this defining moment, that we shall confront this test with dignity, resolve, and utmost integrity. I am confident that the House shall prove itself worth of the trust placed on it by the Constitution and the people of Kenya. So mtazamaji, kulingana na hiyo video kutoka kwa National Assembly, nadhani kwamba umeelewa kila kitu ambacho kitakuwa kinafanyika siku hii ya leo. Gachagua atapewa 2 hours ili aweze kujieleza, lakini pia Mwengi Mutuse ambaye ni mbunge wa Kibwezi West, ambaye ndio aliwakilisha motion ya kumtoa Gachagua kwa ofisi, atapewa 30 minutes
na hao wengine watapewa 10 minutes ambao ni majority leader na minority leader, alafu hao wengine wabunge wengine watapewa dakika 5-5. So ili waweze kudiscuss kuhusu kama watamtoa Rigathi Gachagua, na kama two-third wataweza kukubali kwamba Gachagua haende nyumbani ama watafort Gachagua aende nyumbani, basi Gachagua ama Speaker of National Assembly atapeleka kesi ya Rigathi Gachagua mbele kwa Speaker of Senate ambaye ni Amazon King. Na baada ya siku 7 Senate pia itaanza kudiscuss kuhusu Rigathi Gachagua, na baada ya siku 7 waweze kupiga kura tena huko Senate. Na kama senators watakubali ama majority ya senators watakubali pia Gachagua aende nyumbani, basi Gachagua sasa atakuwa amebakia na option moja tu ya kuweza kuelekea upande wa kotini ili kuhakikisha kwamba ameweza kutafuta haki huko, kwa sababu sasa ikishindikana katika parliament na ishindikane katika senate, inaenda kwa koti. Na mtazamaji wangu, Rigathi Gachagua kama umemtazama jana usiku akizungumza, anaongea kama mtu ambaye hana uoga, kwa sababu anasema kwamba watu walikuwa wanasema, wanadhani kwamba anataka kuresign. So akasema kwamba yeye alichaguliwa na Wakenya na hawezi akaresign. So Rigathi Gachagua anaongea kama ulisikiza mambo ambayo alizungumza jana. Alisema kwamba mambo mengi ambayo Mwengi Mutuse ameyazungumza ni mambo ya uongo, na hiyo ndiyo sababu ambayo hajaresign, kwa sababu kama angekuwa anajua kwamba ni mambo ya ukweli basi angeresign, kwa sababu unajua, kama unajua kabisa kabisa unaambiwa kwamba wewe ndio ulifanya hii, na unajua kabisa wewe ndio ulifanya, lazima angeresign. Lakini kwa sababu aliona ni mambo ambayo anaweza akawashinda, wacha tuone vile siku hii ya leo itakuwa, kama atawa challenge pale, kama hii mambo ya Rigathi Gachagua ambayo aliongea jana usiku ni ukweli kwamba wanamwaccuse na hiyo mambo yote na ni fake, basi Speaker Amazon King, kwa sababu Senate sio kama parliament. Parliament kidogo, nilikuambia kwamba nilikuonesha post yake Donald Biggie kwa hili akisema kwamba parliament ni corrupt na unaweza ukawa bribe, lakini Senate kidogo kuna watu ambao ni machua, watu ambao hauwezi ukawa bribe, wakisikiza kesi yako wanaweza wakaamua vizuri. So kama hizi mambo yote ambayo Rigathi Gachagua amesema, alisema jana usiku ni ukweli, basi atakuwa safety pale Senate, na itakuwa ni aibu kubwa sana kwa wabunge ambao sana sana wale wa Mlima Kenya. Unajua jana Rigathi Gachagua alisema kwamba hata mambo ya shares ambayo Wakenya wamekuwa kimwattack nayo sana anasema kwamba Musalia Mudavadi pamoja na Moses Wetangula ambaye anasema kwamba lazima amwimbiche Gachagua, yeye pia alisign kwamba hii serikali ni ya shares, na wakapewa shares yao 30%. 30% ni ya Musalia pamoja na Wetangula. So Gachagua akasema kwamba yeye shida yake ni kuongea ukweli, kwa sababu hiyo ndio watu hawapendi. Unajua ni ukweli kwamba watu wengi hawapendi kuambiwa ukweli. So Rigathi Gachagua anasema yeye alikuwa anaongea tu ukweli kwa sababu yeye ni mkweli, ni truthful man. Alafu akasema kwamba anashangaa bwana Wetangula pamoja na Mudavadi wana mkashifu kwamba yeye anaongelea mambo ya shares wakati wao walisign. Ametoa kwa kitabu kabisa. Ruto alisign, Musalia Mudavadi, Moses Wetangula alisign, Amazon King alisign, shares ni serikali ya shares. So wacha tuone vile mambo yatakavyokuwa leo. Leo itakuwa ni kifumbi upande wa National Assembly, mtazamaji wangu, na takuwa nakuletea video live kabisa uangalie vile mambo yatafanyika upande wa National Assembly siku hii ya leo. Lakini cha msingi, hakikisha unaendelea kujiunga na familia ya Jackson Daily Politics kwa kuweza kusubscribe na kutana na notification bell ili tukachie video kama hii uwe wa kwanza kuweza kuipokea. Usiende mbali, nitakuwa narejea hivi punde tu na mengi zaidi. Kwa sasa, bye bye.